Pumzi ndefu na uisikilize sauti ya upepo wa usiku unavyovuma kupitia matawi ya miti ya milizamu katika kijiji cha Kichaka Mauti. Hapa giza lina uzito, na kila hatua unayopiga kwenye vumbi la kijiji hiki unahisi kama unakanyaga siri zilizozikwa zikiwa hai. Harufu ya udi na uvundo wa damu mbichi iliyoganda huwa haiondoki hewani, ikikumbusha kila mmoja kuwa utajiri si kila mara ni baraka, bali mara nyingine ni kamba ya dhalimu inayokusubiri shingoni. Katika kijiji hiki waliishi vijana watatu waliokuwa marafiki wa chanda na pete: Shida, Matatizo, Ingiza si sahihi na Sikujua. Majina yao yalikuwa kielelezo cha maisha yao ya ufukara uliokithiri. Walivaa nguo zilizoraruka kiasi cha kuacha miili yao wazi, na walilala kwenye mikeka ya nyasi iliyopasuka kiasi cha kuhisi baridi ya ardhi kila usiku. Siku moja, Shida, ambaye moyo wake ulikuwa umejaa sumu ya tamaa, aliwaambia wenzake kuwa amechoka kuishi kama mnyama. Aliwashawishi waende kwa mganga mmoja wa kutisha anayeishi pembezoni mwa mto wa damu maarufu kama Mzee Kibwengo. Walipofika kwenye pango la Kibwengo, kuta zilikuwa zikitoa jasho la kijani na sakafu ilikuwa imetandazwa mifupa ya binadamu iliyosongwa kwa matope ya makaburini. Kibwengo hakuwa na kivuli na macho yake yalikuwa mekundu kama makaa yanayowaka ndani ya tanuru. Alitoa bakuli la shaba lililojaa majimaji meusi yanayochemka na kutoa harufu ya mzoga. Akawaambia kuwa ili wapate utajiri wa dunia, lazima kila mmoja anywe yale maji na kutaja jina la mtu anayempenda zaidi kama thabahu ya damu. Shida, bila kusita wala kuwa na huruma, alitaja jina la mdogo wake wa pekee, binti mdogo aliyeitwa Neema. Matatizo naye, kwa mikono inayotetemeka, alitaja jina la mama yake mzazi aliyemlea kwa dhiki kubwa. Sikujua alikuwa wa mwisho. Aliposhika lile bakuli, alihisi baridi ya ajabu inayopanda kuelekea moyoni mwake. Alitazama sura za wenzake zilivyobadilika na kuwa kama za mashetani, kisha akatazama giza la pango lile. Ghafla, hofu ya Mungu na kumbukumbu ya jasho la babu yake vilitanda akilini mwake. Alitupa lile bakuli chini na kukimbia nje ya pango lile huku akilia, siko radhi kumuuza ndugu yangu kwa dhahabu. Alikimbia mpaka alipofika shambani kwake, akaanguka chini na kumlilia Mungu amsamehe kwa kuwaza uovu huo. Akaapa kupambana na ardhi mpaka kifo chake. Lakini kwa Shida na Matatizo, mambo yalikuwa yameshaanza. Kule kijijini, Neema aliyekuwa akiteka maji mtoni alihisi kitu kikimnyofoa roho. Alianza kutapika nywele ndefu na kucha zilizong'olewa, huku akipiga yowe la kukata mtaa akimuita kaka yake, kabla ya mwili wake kugeuka kuwa mkaa ulioungua kwa moto usioonekana. Mama yake Matatizo naye alianguka ghafla akiwa anasuka mkeka, akaanza kuichana ngozi ya uso wake mwenyewe kwa kucha mpaka akakata roho, huku akicheka kicheko cha kishirikina kilichopasua masikio ya majirani. Misiba hiyo ilikuwa na vitu vya ajabu vilivyoiacha jamii na hofu. Wakati wa kumzika Neema, sanduku lilikuwa zito kiasi cha wanaume 10 kushindwa kulinyanyua, na kaburi lilikuwa likijaa maji mekundu yanayochemka kila walipojaribu kulishusha. Kwenye msiba wa mama yake Matatizo, chakula chote kiligeuka kuwa funza na nzi wa kijani walitanda kila kona ya uwanja. Watu walizika huku wakitetemeka, maana anga lilikuwa na rangi ya damu na bundi walikuwa wakicheka juu ya majeneza. Hakuna aliyethubutu kulia kwa sauti kubwa. Vilio vilikuwa vya chini chini kwa sababu kila mtu alihisi uwepo wa viumbe wasioonekana wakitembea katikati ya watu. Baada ya mazishi, Shida na Matatizo wakawa matajiri wa kutisha. Majumba yao yalijengwa kwa marumaru inayotoa jasho la damu usiku, na magari yao yaliingia kijijini yakitoa harufu ya uvundo. Lakini furaha haikuwepo. Shida alianza kuona kivuli cha Neema kila kona kikimwambia, kaka, dhahabu haitoshi, sasa nataka moyo wako. Matatizo naye hakuweza kula chakula chochote. Kila alichoweka mdomoni kilionja kama nyama ya mama yake iliyooza. Walikuwa na kila kitu, lakini walikuwa wakifa kwa ndani. Kwa upande mwingine, Sikujua alikuwa akiendelea na maisha yake ya kawaida. Alifanya kazi kwa bidii shambani kwake, akimtanguliza Mungu katika kila tone la jasho. Baada ya msimu mmoja, shamba lake lilitoa mavuno ambayo kijiji kizima hakijawahi kuona. Alipata fedha za halali, akajenga nyumba imara, na watoto wake walicheza kwa furaha bila hofu ya kutoa damu. Baraka za Sikujua zilikuwa na nuru, na watu wote walitamani kuwa kama yeye. Mwisho ulikuwa wa kusikitisha na kutisha. Usiku mmoja, yowe la kutisha lilisikika kutoka kwenye jumba la Shida. Watu walipovunja mlango asubuhi, walimkuta Shida amejinyonga kwa kamba ya dhahabu, huku mwili wake ukiwa umeliwa nusu na panya wakubwa weusi. Matatizo naye alikutwa amekufa katikati ya barabara, tumbo lake likiwa limepasuka na ndani yake kulikutwa mawe na mifupa ya watu. Pesa zao zote ziligeuka kuwa majivu na mkaa mbele ya macho ya wanakijiji.
Sikujua, akiwa amesimama mbele ya majivu yale, aliwakusanya vijana wa kijiji na kuwaambia, tazameni matokeo ya njia za mkato. Utajiri wa damu ni mkopo wenye riba ya roho yako. Pambaneni na ardhi, mtegemeni Mungu, kwani jasho la halali ndilo pekee linaloweza kumfanya mtu alale usingizi mnene. Tangu siku hiyo, pango la Kibwengo lilibomoka kwa nguvu ya maombi ya Sikujua na jamii, na kijiji cha Kichaka Mauti kikapata amani ya kweli, huku kila kijana akijifunza kuwa mafanikio ya kweli hayaji kwa kafara, bali kwa imani na jitihada za mikono. Kijana mwenzangu, mafanikio si mbio za kifo, bali ni safari ya uvumilivu. Kumbuka kuwa kila senti inayotafutwa kwa kumwaga damu ya mtu au kwa agano la giza ina jicho linalokusubiri mlangoni pako usiku wa manane. Utajiri wa haraka ni kama jumba la marumaru lililojengwa juu ya kinamasi. Linaonekana zuri kwa nje, lakini linaishia kuzama na kila kilicho ndani yake. Usidanganyike na mng'ao wa mali za kafara. Maisha ya shida na matatizo yatuonyeshe kuwa amani ya moyo haitoki kwenye benki ya kuzimu, bali inatoka kwenye jasho la halali na baraka za Mungu. Chagua njia ya Sikujua, pambana na ardhi yako, heshimu utu wako na mtegemee Muumba wako. Ni bora kulala kwenye mkeka wa nyasi ukiwa na amani, kuliko kulala kwenye kitanda cha dhahabu ukiwa na damu mikononi mwako, maana mwisho wa dhulma ni mauti yenye fedheha.